Aongezea kasi uende mbali zaidi. Haya, moja kwa moja. Nafanya nini Makwaya na Ditram? Wameongezeka. Ditram Nchimbi! Lile ni fataki. Lile ni fataki. Alikuwa akichezea chezea Damas Makwaya. Nikasema yeye na Ditram. Hatimaye Ditram Nchimbi anawatanguliza wenyeji. Anaweka kimiani. Chembe mji goli moja. George Amani. Kanduru na Mwangosi awaachane. Anaambiwa upige. Mcha. Jaza jujuku. Gonga. Goli maridadi ni Baraka Mtu yule. Ndisema tuko vimo vyao pale. Nikamtaja na yeye. Wanasawazisha Ruvu Shooting. Ruvu Shooting wanasawazisha. Chizizi jazu namba 21. Ana ameingia ni kibabage. Kwepo. Jaza ndani. Mchezo kabadilisha jezi. Michezo kadhaa alikuwa akivaa jezi namba 3. Naam. Hii sasa kabadilisha kavaa jezi namba 21 Nixon Kibabage. Kona kilekeza kwenye lango la timu ya Ruvu Shooting kienda kuchongwa na Rafael Siame. Anaambiwa apige Rafa. Jaza juju kule. Gonga! Gonga! Jimmy Shoji Mwaisondola. Jimmy Shoji Mwaisondola. Ile kaisondola kulikoni mpaka kwenye nyavu.